Maelfu ya mashabiki walimiminika ugani Kipchoge Keino hii leo kushuhudia wanariadha mbalimbali wakipigania nafasi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki itakayoandaliwa jijini Rio, Brazil mwezi Agosti. Basi lapkora wetu Mutunga anatuambia mizunguko ni 10. Mbio hizo za mchujo zilishuhudia vitengo mbalimbali ikiwemo mita 10,000 kwa upande wa kinadada, mita 5,000 kwa upande wa wanaume, mita 3,000 ya kuruka viunzi miongoni mwa mengine. Anakuja ni wewe sasa bibi. Mbio hizo zilianza na finali ya mita 10,000 kwa upande wa kinadada, ambapo bingwa wa dunia wa mbio hizo Vivian Cheruiyot aliwasisimua mashabiki na kumaliza wa kwanza kwa muda wa dakika 31 sekunde 36. Yes. In a class of one, Vivian Cheruiyot. Messi Saina alimaliza wa pili mbele ya Gladys Chasir na Cynthia Limo, waliridhika na nafasi ya 3 na 4 mtawaliwa na kujikatia nafasi ya kushiriki Olimpiki. Hata hivyo, Sally Kipyego alipigiwa upatu na wengi, alimaliza wa sita na kukosa nafasi ya kushiriki mashindano hayo. People were there. The race was competitive because we had Betsy, we had Sally, we had Chesir and the other lady. So I don't think if the race was easier, it was a little bit tough. My celebration is starting from right here, and I'm so happy to see what other people will do tomorrow, and we are so excited to see who will make the team, and we're going to try to build this team and make the team come back. Like compared to 2012, the Kenyan team didn't do better at the London, so we're hoping like for the best results this year, and this is where it starts. It starts from us, and I'm pretty sure we'll do great. Like, look at the Kenyans. Everybody is leaving the job. They're just coming here to watch. I'm just not there, and I'm disappointed that because I'm not going to Rio, that was the plan. I wanted to go back and try to get another medal. But then, that's life. Sometimes you have a good day, sometimes you have a bad day. Today just happens to be a bad day on a big stage. But I'm going to get up tomorrow, I'm going to do my morning run, I'm going to do what I do. I'm going to run, I love this, this is my life, I'm just going to keep going. Katika mbio za 5,000 za wanaume, Caleb Ndiku alidhihirisha ubabe wake na kumaliza wa kwanza katika finali ya kitengo hicho. Mwangangi alifuatwa kwa karibu na Isaac Koech, alimaliza wa pili. Isaac Koech! Akiongoza wenzake Isaac Koech! Basi, bila shaka, mambo ndio hivyo. Rio, wewe. Actually, I know that I've been out for long, but that was not the thing. The thing was I was somehow doing something commendable. Even though I was out for an injury since indoor that I fall down in meets, but now I'm back and I'm going to have 40 days to work more as I wait for Rio. Pengineko ni kuwa bingwa wa dunia wa mita 3,000 Ezekiel Kemboi na mwenzake Jairus Birech watashindwa kutamba kwenye awamu ya kwanza ya mchujo katika kitengo hicho, lakini watashiriki finali ya mbio hizo hapo kesho. Mbio zingine zilishuhudia bingwa wa dunia wa mita 1,500 David Rudisha na Ferguson Rotich wakimaliza kwanza kwenye mikondo yao ya kitengo hicho. Awamu ya kwanza ya kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya kuwakilisha Kenya kwenye Olimpiki ya Rio Olympics imekamilika hii leo, lakini hapo kesho kinyang'anyiro kikali kinatarajiwa, wakati ambapo wanariadha watajitosa tena uwanjani. Helix Odhiambo, KTS Michezo.